So now, baada ya kuwa tumeshaongelea kuhusiana na jinsi ya kuweza kuconvert, withdraw, deposit katika video iliyopita. Kama bado hujaangalia video hiyo, tuliweza kuongelea kuhusiana na hayo mambo pamoja na P2P trades. Tafadhali bonyeza hiyo link ambayo imekuja hapo juu ili uweze kuangalia hiyo video kwanza, uweze kuelewa kuhusiana na concept hiyo. Na kama bado hujafuatilia kuanzia mwanzoni kabisa, tuweza kujifunza jinsi ya kusign up, kutengeneza account, jinsi ya kubadilisha kwenda pro, kununua cryptocurrencies, wallets zako zilipo, kuchagua network nzuri. Tafadhali pitia kwenye hizo playlist ambazo link nimeweka kwenye description hapo chini. Unaweza kuzipitia hizo videos zote ili uweze kusoma na kuelewa mpaka hapa tulipofikia. Kwenye video hii nitaenda kuongelea jinsi ya kutransfer funds zako kutoka kwenye wallet moja kwenda kwenye wallet nyingine, pamoja na pia na jinsi ya kuweza kuanza kufanya spot trading au trade pamoja na futures. So kaa pamoja nami katika video hii ili tuweze tukaenda pamoja. Karibu. Channel yetu inaitwa Swahili Reviews, ni trading academy ambayo humu tumepost videos mbalimbali kuhusiana na trades, kuhusiana na cryptocurrencies, kuhusiana na kufanya analysis ya financial markets zote ambazo ni cryptocurrencies pamoja na forex. Unaweza kupitia videos zetu ambazo zipo kwenye video section, lakini pia playlist nzima kuhusiana na kuweza kuongelea kuhusiana na masuala ya kujua jinsi ya kufanya Binance trades yapo pia katika playlist hapo. Kwa kama bado hujafanya kusubscribe, tafadhali click subscribe button hapo chini pamoja na kikengele hicho ili uweze kupata zote mpya ambazo tunazipost katika channel hii. Tuendelee na somo la siku ya leo. Alright. So let's say unataka uconvert unataka utransfer coins zako ambazo unazo, ambazo ukitaka kuangalia coins ziko sehemu gani kwenye wallet, unakuja kwenye wallet section. Kwa juu huku unaweza kaona kuna sections zimeandikwa spot, funding, margin, futures na earn. So unahitaji sasa kufanya nini? Kutransfer coins zako. Uta-click hapo ambapo pameandikwa transfer. Baada ya ku-click hapa ambapo pameandikwa transfer, utaona section kama hii inakuja, imeandikwa transfer. Kwa hiyo utakuandikia from wallet gani ambapo unataka kutoa zile coins zako husika au assets zako to coin gani. Kwa mimi nataka nizi transfer kutoka kwenye spot wallet. Unakumbuke spot wallet ni ile wallet yako ambayo ukitumiwa au kituma coins kwa kutumia zile methods ambazo nilikwambia, kwa kuchoose network sahihi, coins zako zote zinaingia katika ile wallet inaitwa spot wallet. Kwa ile ndio inatunza assets zako zote katika section ya kwanza kabisa. Kwa nataka nizi transfer, nizitoe kwenye spot wallet nizipeleke kwenye futures wallet. Sawa. Kwa nita click hapo ambapo pameandikwa cross margin. Baada ya kuclick hapo nitachagua USDM futures. So natakiwa tuelewe kwanza nini maana ya hizi wallets hizi. Cross margin yenyewe ni kwamba the entire margin balance is shared across open positions to avoid liquidation. Kwa hizi nimezielezea zaidi katika video ya spot and futures trades. Kuna video special kwa ajili ya spot trading, link nimekuwekea hapo juu. Lakini pia kuna video inayohusiana na masuala yote yanayohusiana na futures trading, link nimekuwekea hapo juu pia. Lakini pia nimeweka kwenye description hapo chini. Kwa ukihitaji kusoma zaidi, kwa sababu hii ni a very vast topic kuhusiana na masuala ya spot trading na futures trading, na tafadhali pitia katika video hizo mbili ambazo nimeziweka. Nitaziweka link kwenye description hapo chini ili uweze kuzisoma zote. Kwenye video hii nitaelezea tu general solutions na general ways za kuweza kufanya transfer, kuingiza katika hizo account ili wewe uweze kufanya nini? Kutrade kwa spot na uweze kutrade kwa futures. So USDS unaandika USDSM futures. Hii ni wallet ambayo inatunza stable coins, ambazo stable coins ni USDT na BUSD sana sana ambazo zinatumiwa hapa. Kuna stable coins nyingi, lakini ambazo zinatumika katika futures trades kwenye Binance ni USDT na BUSD. Lakini Coin futures yenyewe inatumia digital assets nyingine na coins nyingine tofauti na hizi stable coins kwa ajili ya kufanya nini? Futures trades. Na kwenye hiyo wallet ya funding yenyewe
ni total balance ambayo umeipata ukishafanya zile P2P trades, umenunua, umeuza kama unakumbuka. Ukishafanya Binance payment yoyote ile. Kwa Tanzania bado hatujafikiwa na huduma hii ya kuweza kufanya payment, lakini itafika soon. Ukiwa na Binance card haijafika Tanzania pia na yenyewe, lakini ukiwa nayo balances zako zinaonekana wapi? Kwenye funding wallet na business nyingine mbalimbali ambazo unazifanya katika Binance, zote zinaonekana total balance zake kwenye hii funding account au funding wallet. Isolated margin yenyewe ni opposite na ile cross margin ambayo tulisema. Cross margin yenyewe entire balance katika account yako ya futures inatumika, lakini kwenye isolated margin wallet yenyewe huku una kile kiasi peke yake ambacho umekiweka katika account yako ya futures ndio ambayo inatumika peke yake, haitumiki yote. Maelezo ziada nimeelezea katika video ya futures trading, link ipo kwenye description hapo chini, kwa pitia hapo. So mimi nita click USDM futures, nikisha click sasa ni pale ambapo palikuwa pameandikwa BTC palikuwa pameandikwa cross margin, patabadilika patakuwa USDSM futures. So baada ya hapo nita click kwa chini, kuna ile section ya kuchagua coin ambayo nahitaji kufanya nini, kuifanyia transfer kutoka kwenye spot wallet kwenda kwenye hiyo USDM futures. Kwa hapa nina list ya coins zangu, kwa nitaandika pale ambayo nahitaji. Mimi nahitaji USDT, kwa nitachagua USDT na utaiona tayari imeshakuja hapa USDT, and nitaandika amount. Kwa video hii nitachagua tu 10 USDT, nahitaji nizi transfer kutoka kwenye spot kuja kwenye USDT and futures, kwa nitaandika hapo 10. Ukishamaliza hapo unatakiwa click confirm transfer and transfer yako itakuwa successful. Kwa hapo unakuwa umeshahamisha kutoka kwenye spot wallet umepeleka kwenye USDS and futures amount ambayo ni 10 USDT. Na tayari ukiangalia kwenye section ya futures hapo chini kabisa, yani kwenye pembeni ya wallets hapo kuna button kimeandikwa futures. Utaona hapo kwenye available amount inakuwa ni 10 USDT, lakini mwanzoni ilikuwa ni 0 USDT. Kwa unakuwa nazo tayari amount zako ambazo utazitumia kwa ajili ya kufanya futures trades zote. Kwa ukitaka kufanya trades za kawaida, hapo sasa itakubidi uklik hiyo section imeandikwa trade. Ukiklik hapa ambapo imeandikwa trade, utaona available amount hapa hivi, kwa sababu kwa video hii nimeweza kuset aside kiasi fulani kwa ajili ya kuweza kutumia. Unaona kuna 20 USDT ndio ipo hapo juu ya buy BTC, kama unaiona imeandikwa nini 20 USDT. So that is the amount ambayo ipo kwenye wallet yako. So hii ndio ambayo tunaweza tukaibadilisha kutoka hapo kwenda kwenye futures wallet au kwenda kwenye wallet nyingine kama funding and everything. So ukitaka kuongeza amount ya USDT kwa ajili ya kufanya trading zako, una click hapo kwenye plus, afu ndio itakuletea options zile za either kununua directly au kufanya a P2P trade, ununue kutoka kwa vendors ambao wapo online. So hapo sasa ndo unakuwa umeshafanya nini, transfer yako, hela imeweza kuingia kwenye trade account yako au spot wallet yako na futures wallet yako. Kwa ukihitaji kufanya hizo trades za spot and futures, video special nimeweza kuitengeneza sababu hii video ni kwa ajili ya beginners kuweza kuelewa na kila kitu kuhusiana na Binance kabla ya kuanza kufanya spot and futures trades. Kwa special videos zipo, link nimekuwekea hapo kwenye description. Tafadhali ziangalie video hizo uone jinsi ya kuweza kufanya spot and futures trades. Asante sana kwa kuweza kuangalia video hii, na hapa ndo tutakuwa tumefika mwisho wa video hii. And kama bado hujafanya kusubscribe, tafadhali click subscribe button hapo chini, like video hii, comment kitu ambacho hujakielewa hapo chini ili niweze nikakujibu na kuweza kuwasiliana na wewe kuweza kujua ni wapi pana kutatiza. Asante.